Wabi makovi ya ruzu wa mama. Mami,
Sakse tonya behe aini atumia nigetha tuone maito. Yes. Na Rusa James na uthi na bere arumeno tu. Na bishops wote ambao tuko na wao hapa, familia ya Bishop JJ, waheshimiwa wote, waombolezaji, wasanii na dothe area tu guku, gai witu ni mwega. Na hede siothe joera iguko gumuge thisi ya rera ile. Na todo turansere blete maito. Na nealaikarete meaka meige na meaka meega. Geithia mudo high five umwere wendo kigerie kupike hanini mudo witu. Soka wae moko maku mere na igoro. Horera Jesu horera wa mudo na ugereria. Usoka nige umuge ithia rege umwere na wage ithio nempendo wa ma. Nye dikiri na urudere yokuo. Na ni vizuri kwa sababu nimeona wasanii wako wengi. Na pia mheshimiwa Wajakoya na anakaa msanii yako ndani ya nyumba, tumpigie makofi. Mkumbuke tulikuwa swapi shangwe na vigeregere ya Wajakoya. Na mkumbuke tulikuwa mlengo mmoja na yeye wakati nilikuwa napandisha baba mlima. Mkaniambia ati yule mlima niko naye tu ni ya ugali. Na nikatosheka, lakini saa hii tuko pamoja. Mimi ni rafiki ya Bishop JJ. Tulianzana tukiwa vijana, na wakati tulikuwa tunaoa, tulioa pamoja. Angarau yeye kidogo ni kama alikuwa anaogopa neti kagira hani nikulia mutumia wake, todu mutumia wake ari dagitari. Tukimwira ero arithie nigetha athi amurie. Na hindi iria atwire ni murwaru na ndari murwaru athi gutheso cindano akimwira ni ona ndiuma murwaru handu. Nigukwenda ndirakwenda ona resort ndagirire riria tikirikire. Kogo no ndeithetie Bishop JJ kugia mutumia hurira irwega. I need to naige mono na turenda mahuta hutie. Shiroa GP yuko ndani ya nyumba. Wapi makofi yake? Wapi makofi ya Lois Kim? Wapi makofi ya Mudhogo Miriam? Rusena Ngabe Oyagai? Hao wote mpaka wasanii wa secular, akina Samido wako hapa, akina Waithaka wa Jane, wao wote Ngaruya Junior, wote wako. Lakini kwa sababu tuko ndani ya ibada, tuigwe ainita tatukana ana Agospel. Big